Mwigai Kenyatta, I'm talking to you now, listen at me. Wakati Kenyatta, wakati Moi alisema ni wewe. Peke yake kusema ni wewe. Inchi kagawuka mara ngapi? Mara mbili. Mimi nakukumbusha kwa nini wewe uangalie historia? Why don't you have history? Kibaki alipochukua hakuacha amesema ni nani anawachia. Aliwacha peacefully na akaiwacha ikiwa na wana Kenya wote wameungana wako pamoja. Historia nchi yetu ya Kenya utakuwa ndani yake. Wewe umegawanyisha Kenya mara mbili. And if you don't hear, listen. Na uangalie watabidhi wa kuweza kuambia ile mambo umefanya makosa. One, una dictate. Unasema wewe ile mtu unaona anafaa utawachia ni ile Odinga. You have no business, Your Excellency. You have no business. Ya kusema nendo atawachia. This is not the family of Kenyatta. This is about the country of Kenya. Where there is democracy, na unajua kuna katiba. Unaanza kutoka kwa katiba, unaanza dictating. You are the worst dictator we have never got in Kenya. And I will tell you that openly. And I'm not telling you that because I hate you. I'm telling you to help you. Ile njia unapita, you are naked. Saa hii, umeenda Azimio. Wewe mwenyewe chama yako, Jubilee imekufa. Umekataa na siku ya mazishi, lakini it is dead. Ukakimbia Azimio. I'm telling Raila Odinga, hii siasa yako na Ruto ingekuwa kali sana. Lakini nao, tunafurahia kwa sababu Uhuru anakupeleka nyumbani.